Mnamo mwaka wa 2007, watafiti waliwahoji zaidi ya walimu 180 ili kuelewa kama walikuwa na maoni potovu kuhusu wanafunzi kutoka makundi matatu ya rangi. Matokeo yaliibua mitazamo mingi hasi, ikitaja wanafunzi weusi kama wakili na wakaidi, wanafunzi weupe kama wabinafsi na wapenda mali, na wanafunzi wa Kiasia kuwa wenye haya na wapole. Lakini bila kujali upendeleo mwingine wa walimu, maoni yanayoenea sana yalikuwa kwamba wanafunzi wa Asia walikuwa wenye bidii zaidi, werevu na wapole kuliko wenzao. Kwa juu, hii inaweza kuonekana kama jambo zuri au angalau bora kuliko sifa zingine mbaya. Lakini kuchukulia ubaguzi huu unaoonekana kufaa kama ukweli kunaweza kusababisha madhara ya kushangaza kwa wale inaowaeleza, wale ambao haiwaelezi, na hata wale wanaoamini kuwa ni kweli. Taswira hii ya Waasia wanyenyekevu wenye bidii inajulikana sana kama mfano wa wachache. Matoleo ya aina hii ya ubaguzi yaliibuka katikati ya karne ya 20 kueleza Wamarekani wa China. Lakini kufuatia vita vya kidunia vya pili, lebo hiyo ilitumiwa sana kudai kwamba Waamerika wenye asili ya Japani walikuwa wameshinda unyanyasaji wao katika kambi za wafungwa za Marekani na kuunganishwa kwa mafanikio katika jamii ya Marekani. Wafungwa wa zamani walisifiwa kuwa walitii, wenye bidii na wanaoheshimu mamlaka. Katika miongo iliyofuata, wachache wa mfano wakawa lebo kwa watu wengi wa Asia nchini Marekani. Lakini ukweli nyuma ya hadithi hii ya Waamerika wanaostawi wa Asia ni ngumu zaidi. Wakati wa vita vya kidunia vya pili, serikali ya Amerika ilijaribu kuwafanya Waamerika wa Kijapani waliofungwa. Walifanya hivyo kupitia madarasa ya lugha ya Kiingereza, mazoezi ya kizalendo na masomo ya jinsi ya kuishi katika jamii ya Wamarekani weupe. Wakati wafungwa walipoachiliwa, waliagizwa waepuke kurudi kwenye jamii zao na desturi za kitamaduni, na badala yake wajijumuishe katika jamii ya wazungu. Lakini baada ya miongo kadhaa ya sera na propaganda dhidi ya Waasia, Waamerika weupe walilazimika kushawishiwa kwamba Waamerikani wa Japani hawakuwa tishio tena. Hivyo serikali ilipanga matangazo ya vyombo vya habari ili kubadilisha mtazamo wa umma kuhusu Wamarekani wenye asili ya Kijapani, kutoka washukiwa wa usaliti hadi hadithi ya mafanikio ya Marekani. Hakika msemo kundi la mfano ulianzishwa na mojawapo ya makala hayo mwaka 1966. Lakini makala hii na nyingine kama hiyo haikuonyesha tu Wamarekani wa Asia kama kundi la mfano linalotii na kuheshimu. Pia zililaani yale yaliyoitwa makundi yenye matatizo, hasa Wamarekani weusi. Wanasiasa ambao walitishiwa na vuguvugu linalokuwa la haki la kiraia walitumia maneno haya kukashifu madai ya Waamerika weusi ya haki na usawa. Waliwasilisha hadithi ya kubuniwa ya mafanikio ya Waamerika wa Kiasia ili kuonyesha jumuiya za weusi zinazopambana na matatizo kuwa duni. Hadithi hii iliweka tofauti kati ya Wamarekani weusi na Waasia. Ilifuta historia yao pamoja na kupambana na ukandamizaji pamoja na makundi mengine yaliyotengwa na kuzigombanisha jamii hizi mbili dhidi ya kila mmoja. Kwa kufanya hivyo, hadithi ya kundi la mfano pia ilidumisha mfumo wa ubaguzi wa rangi na Wamarekani weupe wakiwa juu na wengine wote wakiwa chini. Hakika watu wengi ambao bado wanaamini mtindo uliozoeleka wa wachache, ama kwa kujua au bila kujua, wanaweza wasikubaliane na wazo hilo. Lakini kulinganisha nguvu na udhaifu uliotungwa wa makundi ya rangi huweka thamani ya juu ya jinsi makundi hayo yanavyokidhi viwango fulani. Kwa kawaida, viwango vilivyowekwa na jamii ya wazungu walio wengi. Katika kesi hii, dhana ya kundi la mfano inapendekezwa kwamba makundi yaliyotengwa ambayo yanatii, ni wapole na yanaheshimu mamlaka ya wazungu yanastahili kuvumiliwa, wakati makundi yanayopinga hali iliyopo hayastahili kuvumiliwa. Aina hii ya ubaguzi pia huathiri vibaya watu wa Asia inawaelezea. Kulingana na hali ya kisaikolojia inayoitwa tishio la dhana, wanachama wa kundi mara nyingi huweka shinikizo kwenye matendo yao binafsi ili kuepuka kuimarisha dhana mbaya za kundi. Lakini jambo hili linaweza kutokea karibu na mitazamo inayoonekana kuwa chanya pia. Shinikizo linalohusishwa na kuishi kwa viwango vya juu visivyowezekana linaweza kusababisha utendakazi duni. Walimu huenda wasijue wakati wanafunzi wa Asia wanatatizika. Nje ya darasa, mipango ya kijamii inayohudumia jumuiya za Waasia mara nyingi hazizingatiwi au kupunguzwa, kwa sababu zinadhaniwa zinahitaji usaidizi mdogo kuliko vikundi vingine visiyoweza. Picha inayopendeza inayoundwa na ubaguzi huu inaweza pia kuifanya iwe vigumu kutambua unyanyasaji unaochochewa na ubaguzi wa rangi na ubaguzi dhidi ya Waamerika wa Kiasia. Na kwa kuwa aina hii ya ubaguzi inawaweka kwa uzembe wa Asia wote chini ya mwavuli moja, inaathiri watu wenye asili mbalimbali ya historia ya kipekee ya ubaguzi. Hivyo, ingawa lebo ya kundi la mfano inaweza kuonekana kuwa na faida kwa jamii za Kiasia mwanzoni,
lakini kiutendaji inafanya kazi kama dhana nyingine yoyote ya kibaguzi. Inalifanya kundi la watu kuwa na mwonekano mmoja. Na picha hiyo moja inazuia uwezo wetu wa kuelewa historia, mapambano na ushindi wa watu binafsi ndani ya kundi hilo. Kukubali na kupinga lebo hizi ni muhimu kwa kujenga umoja kati ya jamii na kuondoa dhana mbaya kabisa. Endelea kuboresha ustadi wako wa fikra kwa video hizi na ujisajili kwa chaneli yetu. Huwezi kujua ni lini utahitaji zana za kukabili utata wa maadili.